sisi huko, weka sisi, sisi ni matinga tinga. Tutaendesha hii maneno. Tutaendesha hii maneno. So I want to say, Deputy President, tuko pamoja na wewe 100%. Sitaki kuongezea, kwa maana that word is just more than enough. And ole ne, owalotine, kage gone nyechere, apkoroga tege mi tabataba gelioin. Aga mocha mwa wakujuba kwa lenji rai, nyako kasa, amwane kwa mwa agi, ako iku iman. Kotkomil da serkali tabara Ruto ra, o yutie nukot laku wakuma ako iku rai spesiaga. Amwa wak rai ni, ongenam serkali ni, ake akikisha ngele, kachomyo bichu, ako mamichi tanenyoni katikati. Ako nyoko besia bichu, amukite gemeche tai. Andane? Mungu wabariki sana. Hey, hiyo alimalizia ilinishinda kusimamisha yeye. Bas, atakaye tukamilishia ni ndugu yangu, rafiki yetu. Juzi amekuwa hapa tukisindua soko hapa Keses. Na ni rafiki wa hapa nyumbani, mheshimiwa kutoka kule Emuru wa Digir, kule sehemu ya Narok County. Karibu sana Joanna. Basi na Bwana asifiwe. Ongekatike geleno chamge. Muriega. Mheshimiwa naibu wa rais. Hii siku ni yako. Na tutaki tuharibu na maneno yetu kidogo kidogo. Kwa tinye ngaleng lakini pare zai chef. Are inabo anare je wondo ta. Aisuru na chapchibe tutake. Ajabjibe tutake. Your Excellency, tumekuja hapa kwa minajili ya huyu rafiki yetu na kwa sababu wewe mwenyewe umetuambia tukuje tusaidiane kwa minajili ya kazi ya hawa mama na vijana ambao tunawachangia leo. Na tunataka tukuambie karibu, karibu sana. Mimi mwenyewe nimetembea hapa na huyu rafiki yetu. Hata wakati ile tulikuwa tunamuombea yeye kura, sisi tulikuja hapa. Na kulikuwa na jamaa alikuwa karibu anasumbua sisi kidogo. Na tukakuja tukatoa yeye mbio. Na ndio tulisema ya kwamba venye tulimsaidia huyu, lazima turudi hapa. Pia tumsaidie afanye kazi. Ndio baadaye tusirudi hapa, tuambiwe hakufanya kazi. Kwa hivyo mheshimiwa tumekuja hapa tu kukusaidia, kwa sababu tulikuja pia tusaidiane wakati ile ya hiyo siasa. Na nataka nikuambie wewe, endelea kufanya kazi mzuri, endelea lea kushirikiana na viongozi kama vile unashirikiana na kila mtu. Endelea kushirikiana na viongozi, lakini aswa ya muhimu zaidi ni pia kuendelea kushirikiana na kuanzia rais mwenyewe mpaka naibu wake. Waendelea kuchunga hawa so that yale mambo ambao tumeitekeleza hapa chini iwe ni kazi ambayo itasaidia. Kwa hivyo naibu wa rais, sisi tunasema tu, jana tuliongea mingi, tulikuwa mahali ingine huko shughuli zetu. Saa zingine watu wanajaribu kucreate porojo mingi na siasa mingi na maneno na hizo mamitandao. Na tuliwahakikishia wa Kenya kwamba serikali ya Kenya kwanza iko imara. Iko imara. Na nataka tukuhakikishia hapa naibu wa rais, siku ingine ulikuwa huko nani? Na mimi nilikuambia hii jamii ya Wanandi kwetu kwa Kalenjin ni jamii kubwa. Ni jamii kubwa. Sisi wengine ambao tunafuata hapo chini tunafuata yale maneno ambao wanasema. Na hawa wakishaamua ya kwamba serikali ni moja, rais ni moja, naibu wa rais ni moja, imeisha hivyo. So tunataka tu kuhakikishia na wale ambao wanajaribu kuongea maneno mingi kwamba serikali iko imara. Na hatuwezi tafuta serikali na uchungu na machozi na shida alafu atituachilie iporomoke ovyo ovyo. Wananchi wa Keses mnakubali? Kwa hivyo nataka tukuhakikishie rais, naibu wa rais, venye huko nyuma ya rais, sisi pia tuko nyuma yenu. Na tutahakikisha ya kwamba ile sera ambayo mlitoa
kuhakikishia wananchi wa Kenya kwamba mtatupeleka from zero to where we are now and the remaining 10 years and another 10 years. Hii sio maneno ya kuati uona kumwe biela uome girubu ningwe galeju. Ele gigibune sagali ini. Ogwade. Kichambi kyoke gigira. Chambi kyoke gibutan engazi sie. Chambi oho karabu za mwenye. Kuhi munda buja wine. Oho pojonda na mire. Kuhi muna la wine. Kuhi muna la mwagun. Gigira kie mwagun gire loki. Kuhi jubiba mwomo. Kuma meite jito kimi ngeta apkam niki doji ne mwono. Nagi ga moho le chita moon Kenya kolai ni riu anaipe kuma ngijo ke tuzo awo ni gizi ya rabu awo ni gizi ya ni gine zoe ya rabu ni kurono de gine da bwa minwa ki afu ni yo ni lagi ni ya mo ambi chu ku ni kuna orati ki muna mat ki muna ki muna ve lagi ni lazima ki woe kura ngo awo ma ga zuri kiri ba boy ni ot kai telebin kirimo da telebin an wat ko mil bi bi jela ga jije jimo jogo choran o izi joye ngi o gas ko nye kimi o mo de jida mo chan ngo ko mil bi kima jogo be se o izi wile marabuto an ga ga shago ko mo idu de o mi bi jo kimi ala o ma ga mede yes awa mo ngala buru ida wa ko ngirule o ku eke tile ngale o ku eke tile ngale mu onji bi ku rire ne zirgali ne gigi bune lu chan ogoroti o ku bi kido do bi ke ga zumba ntu ntu tu ke chimonga no tile bi yo rana atwezu kubali yo manani ala ne umanga lege uyo ndo ga tu ngazi president ku e gazi Keteme, Golanda, Owe. Naiku wa rais kuhuri, kutuwaresu kundu mwashema kwa inu. Mawaziri, kubaraka kazi jeku wa kiki kwa. Mawaziri. Fanya kazi yanyi. Kubaraka jita kazi nyi. Kai kizi nda kutu yondisebe, kwa kita rangaleju, kevi ima jito, kutoku kwa izi ala mei kwa izi. Wajumbe, eche, kukikile wenege ya ziyasa. Amosikileke ya ziyasa kubo, kubo, kasarjal, fundabana. Siasa kwa 24/7 kazi nyonoto. Mujumbe kuri voice yu. Matkoti voice yu. Uwaji na kazi da kureni. Ako laki murto yonenyi. Nima kureni. Matin da fiyare na kazi da president. Ana hudu kutu president. Kuhi na uwaede. Mugi na fiyare kazi da mawaziri. Mawaziri wafanya kazi yao. Aneo kwe. Kono kwa bunezi na abake. My friend. Kini mani ishaka. So naibu wa rais anataka tu nikuhakikishie ya kwamba sisi tuko nyuma yenu. Any problem, ukiona any problem ambia sisi. Sisi tutatoa ile shoka hawajaiona. Kwa hivyo anataka tukwambie wale wa upinzani ambao wanajaribu kuleta porojo na masiasa bure. Hii serikali iwezi poromoka. Hii serikali iko imara na itasimama imara mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki. Makofi kwake tena. Huyu mwanaume nimejaribu kumwambia apunguze, lakini nikigusa yeye anaongeza volume. Sasa nimeshindwa nifanyie nini. Basi wakati seneta ya wasingishi anaposongea, niambia apunguze, lakini nikigusa yeye anaongeza volume. Sasa nimeshindwa nifanyie nini. Basi wakati seneta ya wasingishi niruhusu tu nikupee tu ujumbe ya hapa nyumbani. Ya kwanza ni kukushukuru sana.